mambo ya siri. Wazazi wanafanya mambo ya maendeleo ya familia, watoto hawajui. Na mtu mmoja akawa anaelezea bali ya moja ya mataifa ya kigeni, lakini ambao wengi wanaulaia sana hapa Tanzania. Akasema mbona hatuwaoni wakitafuta vibarua kwenye maofisi yetu ya kawaida? Na tena wale watu wakitaka kuajili mtu wa kushirikiana nao kwenye majukumu, wanasema nafasi ambayo huwa wanaweza kumuajili mtu wa kawaida wataajili kwenye rasilimali watu, ili migogoro yote ya wafanyakazi wa kampuni ije kwako, watu weusi wenzako, lakini zile nafasi nyingine zote watapeana wao. Anauliza kwa nini? Na wakati tunajadili tukaambizana, yale makabila wao tangu mtoto anainuka anaelekezwa kwenye biashara za familia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize vizuri. Tangu mtoto mdogo atakwenda dukani, tangu mtoto mdogo wazazi wanapoanza kuwalea wanajua wana mahospitali, wanajua wana viwanda. Tangu mtoto mdogo utamkuta kule kila wakati viwandani, na mara anapomaliza level fulani ya elimu atapelekwa kule. Lakini kuna makabila mengine ni wenzetu pia, kabila gani sikumbuki vizuri, lakini watu wa kusini huko katikati ya Iringa na Mbeya, hapo katikati kabila gani mimi sijui, wamejaa wako wengi kule Kariakoo, fuatilia. Watoto wakiinuka utawakuta kwenye maduka yao, utawakuta kwenye biashara zao, wanatamani wakifika level fulani wajue majukumu ya familia. Ile hofu ya mtoto kuitambua nafasi ya mzazi ni kubwa, kwa sababu mzazi ana muda mrefu wa kukaa na mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Familia nyingi zinapata shida kwa sababu pia wazazi hawathamini nafasi ya watoto kwenye maamuzi ya familia.